yake ya 5 mstari wake wa 16. Penda gisi Yakobo amesema kuhusu Elia. Mbele anaintroduire maombi ya Elia, Yakobo anasema hivi: kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Napenda kuambia hii maombi ya 12 jours inafaa sana sana. Hii maombi ya siku 12 inafaa sana, kwa sababu iko inaharibisha mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Yale ambayo yalikuwa yanasimama kama mlima mbele yako, maombi itaishusha. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Ile ambayo ilisimama tangu Janvier mpaka Desembre, maombi yako itaharibisha ile yote, milima itashushwa. Lakini Biblia inasema akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii. Hapana omba na madhaifu, omba kwa bidii. Mwaka huu tutaomba kwa bidii. Tutaimba kwa bidii. Tutahubiri kwa bidii. Tutasifu kwa bidii. Watu wataona. Hata kuzimu itaona kwamba watu wa Philadelphia, wana wa Mungu Philadelphia, wanaimba kwa bidii. Hata kama uko mgonjwa, utaimba kwa bidii. Hata kama unakuwa katika hali ya udhaifu wako Mungu ataubadilisha hii mwaka. Kwa nini kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii? Kwa sababu Elia alikuwa mwanadamu sawa sawa na sisi. Amen. Alikuwa mwanadamu sawa weye, naye alikuwa na udhaifu fulani wa kimaisha wa watu wote, lakini zaidi ya yote alijua kuomba kwa bidii. Amen. Madhaifu ya maisha isitume unashindwa omba kwa bidii. Njala isitume unashindwa omba kwa bidii. Ukosefu usitume unashindwa omba kwa bidii. Magonjwa yasitume unashindwa omba kwa bidii. Omba kwa bidii. Depression na stress zisitume unashindwa omba kwa bidii. Kwa sababu Mungu alikuinua, unasema sitaomba tena. Omba kwa bidii. Kwa sababu wakati unainuliwa, shetani naye anainuka ili kwamba akufinyage sana. Lakini ukiomba kwa bidii Mungu atakukinga. Niko nasema ukiomba kwa bidii Mungu atakukinga. Narudilia, ukiomba kwa bidii Mungu atakukinga. Aliomba kwa bidii. Na anaomba nini? Anasema mvua isinyeshe. Na mbingu zikasikia, mvua ikakata. Amen. Kisha tena miaka 3.5 Elia akajitokeza na bidii yake. Amen. Hata kama waliwaza ulikuwa unajificha, sasa utaonekana, watakimbia tu. Elia wakati alijitokeza anaambia Ahabu, wewe njoo uko unataabisha hii Israeli. Anakuya mbele ya mfalme na ujasiri wote, na anasema tupande kwenye mlima. Watu wa bidii wanapandaka milima. Siniko nasema na mtu mmoja, utapanda mlima. Utapanda mlima. Nasema tena utapanda mlima. Haijalishe balitia mlima ya aina gani mbele yako, wewe utaipanda. Wewe utaipanda na utafika kwa kilele. Utafika kusomea montagne. Napenda kutangaza kitu kimoja, Mungu atakufikisha kukilele. Sema amena. Unajua rencontre ya Elia na manabii wa Bali haikukuwaka kusomea, hapana. Ilikuwaka katikati ya mlima waka. Msaidie dada pale, msaidie. Amen, amen. Nasema hivi, rencontre ya Elia pamoja na manabii wa Bali haikukuwaka kusomea. Ilikuwaka katikati ya mlima. Kwa sababu somea, manabii wa Bali hawapashwe fika kukilele. Ubamalizie munjia. Ubambie bakufe bamalizike na wewe uyafika pale. Baishe bamalizike bote Mungu abaekraze. Siniko nasema Mungu abaekraze. Nasema tena Mungu abaekraze. Kwa sababu kilele yako ni yako. Hautaichangia na wana wa manabii wa Bali, hapana. Wewe ni nabii wa Mungu. Kilele yako itakuwa kilele yako.
kilele njo some, njo pale yulu. Amen. Ni pale katikati ndipo Elia alisema ijulikane kwamba Yahweh ndiye Mungu. Na moto ukashuka, ukaramba madhabahu, ukaramba sadaka, ukaramba kuni, ukaramba mawe, ukaramba mavumbi, ukaramba na maji, ukaramba. Biblia inasema kwa mwisho watu wakasujudu, wakapiga magoti, wakasema Mungu wa Elia ndiye Mungu, Mungu wa Elia ndiye Mungu. Pale ingaliki katikati ya Karmeli, hayafika kukilele. Ngoja nikusomee. Biblia inasema hivi katika kitabu ya kwanza ya Wafalme, sura yake ya 18, mstari wake wa 41. Pale manabii wa Baali wote walishakatwa vichwa, hawako tena. Ahabu matumaini yake yote inaisha, hakuna tena wa kumutia nguvu, lakini Elia iko pale. Inabidi Mungu wa Elia aanze tawala. Amen. Naye Elia akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Ile ilinipatia wazo, kumbe Ahabu alikuwaka mjene, iko ana jene kwa ubaya. Iko nasema naenda jene juu bali afanye. Kuko iko jene juu ueshue. Lakini wote abajenele juu ureisiri. Kama mtu mmoja ananisikia aseme amena. Mwenye aliingia mjene ya kimapepo. Unajua bale ba monde occulte wanafanya masakrifise ya mingi sana. Anaweza zisakrifie pendant une grande période asikule juu tu akukuamishe, lakini hata kuweza. Hii 12 jours itakuinua. Niambilie jirani, hii 12 jours itakuinua. Akamwambia haya, toka mwa ile jene yako, inuka ukule na ukunywe, kwa sababu kuko sauti ya mvua. Kuko sauti ya mvua. Kuko sauti ya mvua. Narudilia, kuko sauti ya mvua. Ijapokuwa mawingu iko seke, hakuna hata kitu, lakini Elia katika ulimwengu wa roho akaanza sikia ngurumo. Napenda ngurumo uanze zisikia za baraka yako. Uanze sikia ngurumo za utukufu wako, ngurumo za jina yako ya mpya, ngurumo ya baraka na neema yako. Pokea kwa jina la Yesu. Sema sheresua. Sema napokea kwa jina la Yesu. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli. Amen. Kumi walikuwa katikati. Sasa aliambia Ahabu, toka kula ukunywe uende, juu kuko sauti ya mvua. Elia akasema, sitabakia mu même dimension na Ahabu. Je dois encore monter. Je dois encore monter. Napaswa panda tena, napaswa panda tena, napaswa panda tena, napaswa panda tena. Mpaka akafika kusome ya Karmel. Biblia inasema, sitasoma tena, muda wangu unaisha, nabakia na 3 minutes 4 minutes. Nifuate. Sasa anafika kusomea Karmel. Pale kukilele anaita mtumishi wake, kuya hapa, utakuwa naenda niangalilia. Elia anaingia, anapiga magoti. Anapiga magoti Elia. Mtumishi kwa anaangalia. Si alisha anonse kama kuko sauti na ngurumo za mvua tele, na alishaambia Ahabu kula kunywa na ukimbie. Elia anaingia, anainama kifudifudi, anashuka mbele za Mungu wa mbinguni. Elia anashuka mbele za Mungu wa mbinguni. Elia anaanza si Mungu, anaanza si Mungu, anaanza si Mungu. Kama alilala mu mavumbi sijue, anaanza si Mungu. Kama alitembea tembea pale kumlima wa Karmeli kusome, anaanza si Mungu. Iko anamwambia, leta mvua baba. Niko nasema na mtu mmoja, maombi yako leo itatuma mvua inakuya. Philadelphia sema amen nzuri. Anamaliza turi ya kwanza, anaambia mtumishi kuya, uende uangalie ngambo ya bahari.
anapendaka ile neno sana. Mtumishi anaenda, Elia anabakia kumagoti kwa nasi Mungu. Mtumishi anaangalia vizuri, anasema hakuna kitu. Anarudia na message, Bwana hakuna kitu. Elia akasema nilishasikia ngurumu na nishaambia Ahabu akimbie kwa sababu kuko ngurumu. Elia tena anashuka kumagoti anasi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Hapana choka. Na iko anatuma tena mtumishi, wende uangalie. Mtumishi wa Elia alikuwa mtumishi mzuri, hakukuwa na choka. Sasa bwana, wende uangalie, na kimbia tena. Message anaiona, nasema vile vile hakuna kitu. Mara ya 6, wende uangalie, hakuna kitu. Mara ya 7, niko nasema juu ya totalite mu maisha yako. Hii maombi ya 12 jours ni mara ya 7, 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 ni mara ya 7. Mtu mmoja aseme amena. Kwa mara ya 7 mtumishi anakuya haraka, Bwana wangu, naona wingu iko sa mkono ya mtu. Baraka zako zinakuya, neema yako inakuya, utukufu wako unakuya, ndoa yako inakuya, kazi yako inakuya, komerse yako inakuya, batoto yako banainuliwa. Mvua inakuya, inaanzaka ya kidogo. Elia akaambia mtumishi wake, ase shuka haraka, wende uambie tena Ahabu juu iko sana neglige, akimbie juu atalobana. Ahabu anakimbia, anaingia mgari yake. Ile makati walikuwa na mashevu ndio zinaibeba. Anaingia, anaketi ndani. Mvula ilimupiga. Alipashwa aenda nafasi wanaita Yezreel, ndio kwenye Yezebeli alikuwa anabakia. Biblia yangu inasema, nifuate. Ilibidi Elia naye afike Yezreel. Ahabu anatumia gari, anatumia farasi. Elia atatumia miguu, lakini atafika wa kwanza. Wende usome. Si niko natangaza kitu. Acha hapo kimbie. Mungu atakufikisha mbele yao. Na vyako vitakuwa vya original. Niko nasema kwa Roho wa Bwana. Acha hapo wapate mbele. Vyako vinakuya. Mungu aifanye, pokea ile neema. Ukisoma conclusion ya ile, Elia ndio alifika wa kwanza Yezreeli. Saa Ahabu anafika kule Yezreeli, anaita Yezebeli. Ase unajua vile vilikuwa. Batu yako kule bana wakata vichwa. Amen. Napenda kutangaza hivi. Adui yako yeye mwenyewe ataanonse esheke yake. Ndio conclusion yangu, adui yako yeye mwenyewe atafanya publicite ya esheke yake yeye mwenyewe. Haitachunga wewe useme tu vas rester calme, na adui anaanda anasema. Si Mungu aifanye kwa maisha yako. Mungu aifanye ndani ya jamaa yako. Hizi baraka zetu tunasema zote hapa ni za wale watu waliopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Haiko baraka za movement. Kama haujawahi kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa kama Ahabu, utakuwa kama Yezebeli, utafezereka. Lakini ukipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa kama Elia. Inamisha kichwa chako. Kila yule anasikia kwamba anahitaji kupokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo, ainue mkono wake juu tumuombe. Inua. Na unasikia kwamba ndabatizwa kwa maji mengi, sitabakia katika hali ya uvuguvugu tena. Inua kuliko wote. Kata hizo kamba.
Hakuna kupanda kukilele ya Karmeli bila kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Haleluya. Tulisema juma kesho kutaanza class de baptême. Ujiandikishe na wewe kwa jina la Yesu. Takasa hawa watoto wako ili kwamba wapande kukilele ya Karmeli. Chochote cha dhambi kilichowazuia kianguke jioni ya leo. Neema yako ifuatane nao, baraka zako zifuatane nao, nao waingie katika mlolongo huu wa baraka ambazo zinatembea Philadelphia. Ndio maana sote tunafurahi, tunasema amen.